matter. Uaminifu kati ya vyombo vya usalama, wananchi na wananchi unazidi kudidimia hususan katika maeneo ya kaskazini mashariki na hasa zaidi sehemu ya Garissa. Kwa mujibu wa wazee mjini humo, ni vigumu kutoa ripoti kwa kuwa vijana wasio na hatia wanawindwa bila sababu maalum. Katika kipindi cha majuma mawili, watu kadhaa wametoweka na wengine kulazwa katika hospitali kwa madai ya kujeruhiwa na vyombo vya usalama. Mwanahabari Hamza Yusuf anaarifu zaidi. One of my cousin Abinasir Yusuf was running several business here in Garissa for several years legally, was victimized and beaten up brutality by plain wearing police without any conditions. They have beaten him and he's hospitalized now. The President William Samoei Ruto, you have been voted by these people during electoral time of 2022. Inshallah, sisi tuko kwa serikali, tunajua serikali yetu inatufanya na tupatie kazi mzuri. Lakini ile shida ambayo imetokeza ni kama President yetu hajui ni nini inaendelea Garissa. Swali yangu moja kwanza ya Kenya government, sisi ni wa Kenya. Sisi ni wa Kenya. Sisi ni watu ambao wamejenga Kenya. Hao watu familia yangu iko hapa zote, wote wengine kijana yake ni jeshi, ingine amepita jeshi, ingine amepita, yani hakuna any department ambao hatujafanya kazi. Sasa which law, I don't know. Which law, which kind of law?